Tuelekee mahakamani sasa, ambapo mahakama kuu imeamuru tume ya huduma za umma PSC kutozingatia kesi mbili zilizowasilishwa dhidi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji. Mahakama hiyo pia imezuia tume ya huduma za mahakama JSC kusikiza kesi hiyo hadi kesi iliyowasilishwa na DPP ya kuzuia hatua yoyote kuchukuliwa dhidi yake na afisi yake isikilizwe na kuamuliwa. Kesi hizo mbili dhidi ya DPP zilizowasilishwa na Gabriel Hannah Van Straten na Ibrahim Ndungu Ndirango mbele ya PSC zinahusu kuondolewa kwa DPP afisini kwa kukosa kumfungulia mashtaka jaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai anayehusishwa na kifo cha mfanyabiashara Tom Cohen. Hata hivyo, DPP Nurdin Haji ameshikilia kuwa PSC haina mamlaka ya kusikiza kesi hizo ambazo kwa maoni yake zinalenga kumharibia jina tu.